kazi ya pili ya muhimu iliyosalia ni vile tutawaokoa wafanyabiashara wadogo wadogo. Wasiumizwe na jua, wasipigwe na mvua, wasikimbizwe na askari, wasiangaishwe na shairo, na wasiwekwe kwa CRB na watu wafuliza waweze kufanya biashara. Unanielewa ndugu zangu watu wa Kwale? Vile vile lazima tuwe na mpango maalum ya kusaidia wakulima na wafugaji, ili wakulima wapate msaada ya mbegu na mbolea, na tuondoe mabroka na makatel, ili wakulima waweze kufikisha mazao yao sokoni bila ya kuangaishwa na mabroka na makatel, ndio kila mtu aweze kupata bei ya chakula iliyoshuka, wasiangaishwe na mabroka. Hiyo kazi imebaki, ndio mimi ninasema tunataka tuanzie bottom up hiyo kazi. Mimi nawauliza nyinyi watu wa Kwale, mnakubaliana na wale wanasema tubadilishe katiba ndio viongozi wapate vyeo, ndio viongozi wajiongezee mamlaka? Mnakubaliana na wao? Sisi tunawaambia sawa sawa, wale wadosi wale tunawaambia wacheni kutusumbua na mambo ya kubadilisha katiba. Ngojeni kwanza tubadilishe uchumi. Ndio mwenye hana kazi apate kazi kwanza. Vijana wa milioni hawana ajira, hawa waanze kwanza. Ngojeni na mambo ya kubadilisha katiba mpaka mama mboga na mtu wa bodaboda apate pesa ya kuinua biashara yake kwanza. Mnanielewa watu wa Kwale? Mnanielewa?